Habari gani mtazamaji wa Mandai TV online, bila shaka we ni mzima, uko na afya njema kabisa. Basi na ukaribisha mtazamaji katika tibalishe kwa mara nyingine tena. Ongozana nami mpaka pale nitakapofikia tamati ya tibalishe kwa siku hii ya leo. Na langu jina mtazamaji ni Fina Nimrod. Basi kwa siku hii ya leo mtazamaji, tunaenda kuangalia ndizi pamoja na faida zake kwa afya yako. Na ndizi basi imo miongoni mwa matunda yenye ladha nzuri na yanayopendwa na wengi ulimwenguni kote. Na mtazamaji, ndizi hii ina aina tatu za kipekee za sukari zinazojulikana kitaalamu kama sucrose, fructose pamoja na glucose. Na vile vile ina kiasi kingi cha nyuzi lishe ambazo husaidia wakati wa usanisi wa chakula tumboni. Pia tunda hili aina ya ndizi lina uwezo mkubwa wa kuongeza na kuimarisha nishati ya mwili, kwa kuwa litakupa nguvu ya kufanya kazi kwa muda wa dakika 90 iwapo utakuwa umekula ndizi mbili tu. Na kwa sifa hiyo basi tunaweza kusema kwamba ndizi huenda ikawa ni tunda muhimu sana kwa wanamichezo. Hata hivyo, nishati sio faida pekee unaweza kuipata katika ndizi, bali mtazamaji, uwezo wa kuponya na kuzuia matatizo mengine ya kiafya ikiwemo swala la mfadhaiko wa akili. Ndizi hii inaweza kutatua changamoto hiyo. Na kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na chama cha afya ya akili cha taifa nchini Uingereza, Mindi, kwa watu ambao wanasumbuliwa na tatizo la mfadhaiko wa akili, wengi waliondokana na tatizo hilo na kujisikia vizuri baada ya kula ndizi mbivu. Na mtazamaji, hali hiyo inatokana na ukweli kwamba ndizi ina aina fulani ya protini inayotumika mwilini, ambayo basi humfanya mtu kuwa mtulivu na mwenye furaha. Na halikadhalika pia ndizi husaidia wanawake wanaopata matatizo wakati wa hedhi. Hivyo endapo wewe ni miongoni mwa akina mama ambao wanapata au wanakutana na matatizo mbalimbali ya kiafya wakati huo, unashauriwa kula ndizi mbivu kwa kuwa zinaweza kukuponya. Lakini pia ndizi zina nguvu ya kupambana na kupooza, yani stroke, endapo zinaliwa mara kwa mara. Kwa mujibu wa utafiti mwingine uliochapishwa kwenye jarida la American Heart Association, unaeleza kuwa ndizi ina uwezo wa kupunguza tatizo la kupooza kwa 20%. Na hii ni ikiwa italiwa mara kwa mara. Na mtazamaji, mbali na kusaidia kina mama katika matatizo ya hedhi, pia ndizi hiyo inaweza kuwasaidia watu ambao wanasumbuliwa na tatizo la upungufu wa damu. Na hii ni kwa sababu imekuwa ni chanzo cha madini ya chuma. Hivyo basi inaweza kuwa ni dawa ya kuzuia pamoja na kuponya tatizo la upungufu wa damu. Na hii ni kwa sababu madini hayo yanaamsha uzalishaji wa chembechembe za damu mwilini. Na kwa namna nyingine unaweza kusema tunda hili ni la kipekee, kwani tunda hili linaweza kusaidia kukabiliana na tatizo la shinikizo la damu kwa kuwa lina kiwango kikubwa cha madini ya potassium. Na wakati huo huo basi lina kiasi kidogo cha chumvi, na hivyo kulifanya kuwa bora katika kupambana na tatizo la kushuka kwa shinikizo la damu. Na kwa miaka ya hivi karibuni mamlaka ya dawa na chakula huko nchini Marekani iliwaruhusu wazalishaji pamoja na wauzaji wakubwa wa ndizi nchini humo kutangaza uwezo wa ndizi na kupambana na hatari ya kukumbwa na shinikizo la damu pamoja na kupatwa na kiharusi. Lakini pia mbali na hiyo, pia hivi karibuni wanafunzi wapatao 200 katika shule ya nchini Uingereza walifaulu mitihani yao kwa kula chakula cha mchana ambacho ni ndizi, na ziliongeza uwezo wao wa kufikiri. Na mtazamaji, hii ni kwa sababu utafiti ulibainisha kwamba potassium inayopatikana kwa wingi katika ndizi ina uwezo mkubwa wa kumsaidia mwanafunzi kuamsha uwezo wake wa kufikiria zaidi. Si tu kwa faida hizo za tunda hilo, pia linasaidia kupunguza uchovu. Na ndizi ni moja ya dawa ya haraka ya kuondoa uchovu unaotokana na ulevi wa jana, yani kwa wale ambao wamekunywa labda kilevi jana yake, ukitumia ndizi basi unawezekano wa kuamka ukiwa vizuri kabisa. Hivyo unaweza kunywa
milkshake ambayo inatengenezwa kwa ndizi na kutiwa asali. Lakini ndizi inatuliza tumbo ikisaidiwa na asali na inayorejesha kiwango cha sukari kilichopungua kwenye damu wakati wa maziwa. Nayo atatulia na kurejesha maji kwenye mfumo wake. Lakini pamoja na hayo mtazamaji, ndizi pia inasaidia katika matatizo mengi sana ikiwemo kutuliza mishipa ya fahamu, lakini kuondoa wasiwasi, kutuliza vidonda vya tumbo, tindikali na kushusha joto mwilini pamoja na kurekebisha mapigo ya moyo. Kwa hiyo kwa hayo ambayo nimekueleza mtazamaji wa Mandai TV online, na kushauri kujenga sasa mazoea ya kula ndizi ili uweze kunufaika nayo katika kujenga afya ya mwili wako. Lakini pia kama tunavyofahamu, ndizi ni tunda nzuri sana na pia lina ladha nzuri sana. Mtazamaji wa Mandai TV online, kama una tatizo lolote la kiafya, hapa katika kituo chetu cha tiba asili tunatibu magonjwa mbalimbali ikiwemo UTI sugu inayojirudia rudia, fungus, mwasho mwilini, nguvu za kiume, uzazi kwa kina mama na kina baba, utokwaji wa uchafu kama maziwa ya mtindi ukeni, tezi dume, kisukari kwa wenye tatizo la kongosho, pressure, vidonda vya tumbo na vya koo, asthma ama kwa jina lingine pumu, uvimbe sehemu zozote za mwili, maumivu makali wakati wa hedhi, kupitiliza na kutoona hedhi, bawasili au kwa jina lingine hemorrhoid. Karibu sana mtazamaji katika kituo chetu cha kutolea huduma za kiafya. Kituo kinapatikana Ukonga, Mungu la Ndege, Dar es Salaam. Na hapa tunamjali mgonjwa yeyote, tunatumia tibalishe na virutubisho asili kuondoa changamoto mbalimbali za kiafya zinazomsumbua mwanadamu. Acha kuteseka kwa maradhi yaliyoshindikana. Lakini pia unaweza kutupigia kwa nambari 0745 900 600 iwapo unataka ufafanuzi wa jambo na namna ya kufika katika kituo chetu. Lakini pia unaweza kutuandikia kupitia barua pepe ya drmandaitz@gmail.com. na mtazamaji, endelea kututembelea katika hii TV yetu ya Mandai TV online, na hapa utajifunza mambo mengi sana yanayohusu afya yako. Na pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment pia kwenye YouTube channel yetu hii, ili uweze kuwa karibu nasi kila wakati kwa matukio mbalimbali yanayotokea, lakini pia uweze kufahamu masuala mbalimbali katika tiba asili. Langu jina ni Fina Nimrod. ITV online. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.